Karibu tena. Katika kaunti ya Nakuru leo mbunge wa Bahati Irene Njoki anazindua mpango wake wa eneobunge lake kwa muda wa miaka minne ijayo. Uzinduzi huu unafuatia kukamilika kwa zoezi la kutwaa maoni kwa umma. Ivan Zasiba sasa anaungana nasi moja kwa moja. Asiba. Na masilimu livyosema ni hakika kwamba hii kwa Bahati niseme tu kwamba wakazi wa bunge hili la Bahati wana nafasi ile ya kutaka pengine kujua ni yapi ambayo mbunge pamoja na afisi yake watakuwa wakipanga kufanya kwa miaka minne iliyosalia katika afisi. Lakini moja kwa moja acha nizungumze naye pengine atuambie kilicho katika kitabu hichi na vile vile pia kilicho cha kuwa na mpango kama huu. Pengine tu njoo hapa hivi mheshimiwa, ukianza tu kwa kutuambia hii leo unajua kwamba kwa kazi wa Bahati wana nafasi ile ya kujua mpangilio wako ya miaka minne. Kitabu hiki kina nini na pengine kilichochangia kufanya hivi ni nini? Asante sana. Leo ni siku muhimu sana kwa watu wa Bahati. Na kwangu mimi ninawashukuru sana kwa vile leo itakuwa ni siku we are going to mark this day. Kama ile siku tutakuwa tuki launch ile strategic plan yetu from 2023 to 2027. Hiki si kitabu peke yake. Wengi wanafikiria ni kitabu, lakini ni maono, vision yetu ya Bahati. Tumefanya public participation kwa katika huo muda wote tumekuwa karibu miezi ine hivi tumefanya public participation, tumeweka ya maoni yote ya watu wa Bahati. Na umuhimu kabisa ni kuhakikisha mimi kama mjumbe ambaye alichaguliwa nimeweza kutimiza yale ambao hawa watu wa Bahati wanataka. We are short of infrastructure especially in the education sector, and to us we want to achieve exactly what these people have desired. In that document we are actually going to have more classes, more schools, better state of the art facilities ili wale watoto wetu waweze kusoma kama wale ambao wako Nairobi ama wale ambao wako hapa Nakuru town. Tunajua vizuri sana Bahati imeanza kukua an urban area. Kwa hivyo lazima tuambatanishe yale yote ambao wale watu wanataka, wale wazazi, ile wazazi wameitisha na ile wanabahati wameitisha, tutaweza kuambatanisha. Kuna vitu mingi sana wamesema wanataka, kuanzia madarasa, kuanzia laboratories, tukielekea maneno ya sports, tukielekea maneno ya environment and all that. Hiyo yote iko katika hiyo document. Agriculture, vile watu wanataka wa Bahati, na infrastructure, mabarabara na hayo mengine yote. Ninajua ya kwamba CDF haiguzi hizo vitu zingine, hata health facilities na maneno ya barabara, lakini hiyo ilikuwa ni lazima tuweke infrastructure yetu vizuri. Kwa hivyo yale maoni yote ambayo watu wa Bahati walinipa yote ndio tumeweka kwa hiyo document. Pengine tu tukihitimisha mazungumzo, ni mwito gani ulionao kwa kazi wa eneo bunge hili la Bahati? Na vile vile pia kuna baadhi yao ambao naona pengine ile hali ya unywaji wa pombe upo. Pengine kitabu hiki au nakala hii inazingatia mambo kama hayo vile vile pia? Kitabu hiki hakizingatii hayo, lakini mimi kama vile nimechaguliwa si haiongei. Hii ni maneno ya CDF. Ile pesa ambayo CDF wanatoa, hiyo pesa vile itatumika na yale maono ambao wao watu wako nayo. Lakini mimi kama mjumbe, hiyo maneno ingine ya pombe, maneno ya barabara, maneno ya health, maneno ya maji, hiyo yote mimi mwenyewe ninajua, ninajaribu sana kupingana nayo, especially maneno ya pombe. Tuko na watu wa security hapa na sisi wamefanya kazi mzuri sana, kwa sababu tumeweza hata kutoa wale ambao wanauza hiyo pombe haramu, na najua kuna wengine ambao bado wako, lakini ninajua security yetu na watu wetu bado tuko ngangari na tutahakikisha yote yameisha. Tukielekea upande wa barabara, barabara tumeleta lami hapa mile 6 Kabatini,
tumeanzisha ya kwanza 3 kilometers pale Morop Getwamba, 3 kilometers na pia pale Lanet Posta 1 kilometer, na huu mwaka pia kwa advert ambazo zimetoka za Kera tumepata maili 7 Karonga, na pia tumepata Idhagani Ngorika ambapo tutaweza kupata hata kama ni kilomita moja moja. Kwa hivyo maneno ya barabara tunayatimiza na maneno mengine yote ambayo inahusu uchaguzi ama inawahusu watu wa Bahati, yote walichagua mjumbe ambaye ataweza kuwafanyia kazi, na bado ninaendelea nikifanya kazi. Tupate tu kwa sekunde au dakika, chini ya dakika moja, weka mwenyekiti wa CDF, pengine ni mwito gani ulionao au ni nini ulicho nacho kuhusiana na siku hii ya leo? Siku ya leo kwanza tunafurahia sana, sababu ni siku muhimu sana kwetu kama ku launch hii strategic plan, na hii strategic plan imeguza mambo mengi kama vile MP wetu amesema, na tunafurahia sababu sisi kama CDF ambao unaona hapa committee tunaweka mkazo tuweze kutekeleza hiyo mambo yote ambayo yako kwa strategic plan. Kwa hivyo sisi tunaomba tu Mungu atupe nguvu tuweze kutekeleza hayo mambo kulingana na vile tulifanya public participation yetu, na public participation iliguza mambo ya bao inahusika na CDF. Kwa hivyo asante sana, Mungu atubariki. Haya, mashirima pamoja na mtazamaji wetu mliowasikia wawili hao wakituambia umuhimu wa nakala hiyo, vile vile pia tutakuwa wenye kuangalia nakala hiyo na kujua pengine ni vipi au mambo yapi yaliomo, na kujua vipi yatakuwa kisaidia wakazi wa eneo hili bunge la Bahati. Kutoka kaunti ya Nakuru, nitakuwa nikikurejesha kwa mashirima, mie Evans Asiba.